Muko tayari? Asanteni sana. Wacha nisalimiwe na mheshimiwa mule kutoka Matungulu, mheshimiwa. Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi najua watu wa Nakuru kuna kitu mnataka kusikia. Ikifika mwaka 27, mnataka kujua nani atabeba bendera ya kuokoa wa Kenya. Na mwenye kubeba hiyo bendera ni mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nataka niwahakikishie ya kwamba watu wa Nakuru, roho ndio tutarudi nyuma, tutakaa na Wakenya, tutaendelea kusikiza Wakenya na tutatembea Kenya yote, watufungie barabara, tutapitia kwa hewa, watufungie hewa, tutapitia kwa maji, watufungie maji, tutapita chochoroni, ili tuhakikishe kila Mkenya ameelewa lazima tuokoe nchi hii. Hii nchi ni watu milioni 52, si nchi ya mabwanyenye watatu. Kwa hivyo watu wa Nakuru, safari ya kuokoa Kenya imeanza, na imeanza hapa kwenu Nakuru, na tutarudi nyuma, na mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ataongoza hii gurudumu, mheshimiwa Raila Amolo Odinga akienda AU, na hakuna kurudi nyuma. Watu wa Nakuru, Nakuru ee! Vijana mpo? Vijana mpo? Simulidanganya, hii serikali ni yenu, simulaendelea kuumia. Kiongozi yule atatuokoa ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mwenyezi Mungu abariki Nakuru, na sisi nataka kuhakikishia hatutaachilia Wakenya, tutasimama na Wakenya ndani ya bunge, nje ya bunge, kwa soko, kwa manyumba na kila mahali. Mwenyezi Mungu awabariki.